kusema amen. Basi tazama tu nifanye introduction on what we'll be speaking for the next maybe 3 weeks or so by the grace of God. Nashukuru Mungu kwamba nashukuru Mungu kwamba for the last few months tumekuwako tumeona Mungu akizungumza na moyo wetu, and God has been so gracious to all of us, speaking to our life. We started a topic that I call a covenant of God. Praise the Lord. And the za ufufuo wako Yesu uleta matumaini na ile ndoa wasiwasi katika maisha yetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, tuseme amen. Naomba tukae katika jina la Yesu. Basi tunafungua topic yetu leo. Maandiko yanasema Mungu akawa amepeana agano kwa watoto wa Sunday school kujeni. Nakumbukanga na Steve na yeye ndiye akona hiyo orodha ya wageni nini watoto wa Sunday school ushuhuda hizo vitu zote imeina sana. Mama tunazungumza kuhusu maagano ya Mungu. Sasa katika maagano ya Mungu tuna kitu tunaita active indicators, yani dalili ambazo zinaonekaniwa wazi kwamba agano la Bwana liko juu ya maisha yako. Baadhi ya kitu kinachoonekana kwamba wazi, mojawapo hiyo agano inaitwa ndoto. Mbona nataka nizungumzie na niweze kutafakari na kufundisha maana ya ndoto. Bwana asifiwe. Ndoto ni sehemu moja muhimu sana katika maisha ya Mkristo.
Na ukikosa maisha ya kuota ndoto katika maisha yako, then that tells you ya kwamba gari lako halina mafuta ya kutosha. Maandiko yanasema wakati Yesu mwenyewe amezaliwa na majusi wakaanza safari, Biblia inasema ya kwamba wakatokelewa na ndoto. Ndoto ni sehemu kubwa sana, na ndio hata wachawi, waganga, hata watu wa kawaida, hata dini zingine leo tunaongea. Kuna mtu aliota, alilala, akaota, akaamka, akatengeneza dini. Mpaka leo tunaongea dini hiko, tena iko active and stronger as a result of a dream. Praise the Lord. Yani leo hivi kuna watu wameota ndoto, wanasema Seventh Adventist Day SDA Church, Helen G. White alipata accident akalala, akawa in coma for 7 days. Baada ya kuwa katika koma, akaona ndoto ya kwamba Masihi anarudi baada ya siku ya saba. Sasa wakaweka katika kipimo hicho, wakainsist, wakasema kwamba lazima siku ya sabato, wakajua kwamba Masihi atarudi siku ya sabato. Mpaka leo tuko na SDA ambayo is the strongest denomination in the world, whereby people sometimes don't work. Kuna maeneo pale kwetu ukienda, watu hawafanyi kazi siku ya Jumamosi, wanaondoka kabisa. Kazi inafungwa saa 12 Ijumaa mpaka saa 12 na nusu siku ya Jumamosi, kwa sababu ya ndoto ya mtu mmoja. Hivyo hivyo dini hizo za roho malia, madini nyingi, kuna zile ziko Western kule kwenye Masinde, roho Israeli, roho Jerusalem, roho Musaraba, roho kila kitu ni roho. Si kuna dini nyingi sana pale divina, yani kanisa ziko zaina, na zote zimetokea as a result of a dream, and sometimes a dream that was misinterpreted, iliolewa iliotoa vibaya. Jamaa mmoja akaamka siku moja katika ndoto, ameamka ndoto katika kanisa mahali alikuwa anaabudu, akasema ameona ndoto kabisa katika usingizi, bibi ya pastor ni mke wake, akasimama kutoa ushuhuda, na ako very strong, na alikuwa naaminika, alikuwa mwombezi sana. Yani kipindi cha mtu unakuta kwamba hili ndio fahamu tofauti hata katika ndoto. Kuna watu utakuta hako katika prayer siku 40, siku 30, yani hako katika mlima wa maombi. Sasa katika mlima huo unakuta anajiinterpretia, maana problem ni kwamba mwili ikishagawika imekuwa separated na nafsi, ikianza kutembea possibility mwili inakutana na ibilisi katika ulimwengu wa juu inampatia. Akasimama akatoa maono, akasema ameona mke wake mchungaji alimnyang'anya, na akainsist. Kijana mmoja anarokota makaratasi pale Kisii, ukienda kwa Ronabao tu, mpaka leo hajatoka. Aliyapata ndoto, alikuwa anaenda prayers, anaomba, anakaa siku kadhaa. Anasema akiwa katika ndoto akatokelezewa, akaambiwa nenda ukaoe msichana wa pastor, one the only daughter wa mchungaji wa kanisa la Redeemed Kisii. Akaenda kijana, akakuja, the boy alikuwa, yani tuseme tu, alikuwa ni mtoto anaenda prayers sana katika mlima wa maombi, anaomba sana. Akarudi, anaitwa Ndieke, Ndieke ni Nyang'au Kisii, that is his name, Fisi. Akarudi akasema Mungu amezungumza na yeye katika ndoto, lazima aoe msichana wa pastor. Kijana mmoja alikuwa mjeshi Nairobi, kanisa la Posho Misuri, jeshi kabisa, amehitimu ako Eldoret, anaenda prayer, anaenda kasoloni, anafanya prayers, anamalisa maombi, anafanya kazi, yani kijana akaingiwa, akachisika, akaingia katika another level. Akakuja na yeye akasema Mungu amemwongoza. Kuna msichana mkubwa wa Posho Misuri anaitwa Sara. Kijana akasema alipokuwa katika maombi kazoloni siku saba
chochote alikuwa na mmoja Mungu. Mungu amemtokezelea katika ndoto na ikiwa clear ya kwamba ameoa Sara ndio mke wake. Huyo msana alikuwa amaliza shule ya university. Akainsist tena akasema ameitwa yeye ndiye atareplace Musile maana atafanya kazi ya huduma na utu. Akafanya threat enough akaenda akaandika barua ya kuresign kutoka jeshi. Na hata mbona mtu anaitwa Kianga ndiye alimtafutia kazi. Watu wa nyumbani wakakusanyika wakasema kijana vipi? Kanisa la Musile imeharibu mtoto. Akasema nimesikia sana. Akarudi tena siku saba nyingine. Anaenda tena maombi akasema Mungu amenituma kabisa. Mimi ndio naona msana la huyu aposo. Tena mimi sitaambiwa nifanye task. Kijana hajafika miaka 30. Dogo tu mjoshi kabisa. Ametimu sio story. Akabacha kazi leo tunaongea. Alifika mwisho ndoto ile ikapotea mahali. Akarudi kila saa anashika wasichana aina aina. Nakumbuka mwisho alishika msichana mmoja ananiambia pastor, nimepata msichana ako na miaka 36 na mimi niko 28 na anafanya ikoti, naomba huyu anaweza saidia huduma. Unaelewa? Sasa wewe ukiwa pastor utamwambiaje? Nasinde huyu ameota, utamwambiaje mtuku? Si ndio aliota? Si aliota mwambia ni ndoto. Hivi tunaongea na wewe, kijana hayuko kazi, msichana wa Musile hakuoa, hayuko katika huduma, hata katika kanisa la Musile aliondoka. Aliambisema amesikia katika ndoto mahali yuko hayuko sawa, atafute kwingine. Sasa leo nataka tuteremke pamoja ili pale tupate kufundishana uelewe katika maisha yako ya kiroho, ujue ya kwamba if your antenna iko na shida, una ndoto lakini nakuwa faint. Kuna watu katikati yetu ukiota ndoto huwa inaishia mahali hata uone kama ilimalizikia wapi. Ai, kuna mtu wa aina hiyo hapa? Nauliza kuna mtu wa aina hiyo hapa? Yaani unaota ndio unaanza mzuri, baada ya kuota katika ndoto somewhere in the middle ujamaliza ndoto vizuri, inakatikia mahali, hata ukijaribu kueleza mtu you cannot connect the two dreams. Sasa ndoto ni nafsi ya mtu inaondoka katika mwili wake, inasafiri katika ulimwengu wa pili, inaanza kufanya ufafanuzi, baadaye inarejea katika mwili, inakuambia this is the way to follow. Praise the Lord. Na lazima we distinguish na uelewe ya kwamba kuna ndoto ikikujia pia ya kishetani. That's when you'll be good. Utakuwa unaelewa. Maana kuna ndoto itakuja ingine na kuterrify, ingine inakuja inakufurahisha, ingine inakuja na kuacha umekuwa stuck. Now most of the people who are here, because you know Pastor John Dzomo andika kusoma Job 33 alafu 14:18 alafu ndio this are basis of the scriptures and Ecclesiastes 5:7. Yani tunataka tuingie katika undani wewe ya kwamba if you are under a covenant of God. Praise the Lord. Bwana asifiwe. If you are under a covenant, I am sure mtu ukiwa nje umechelewa, lazima upige simu nyumbani. Hata kama uwezi piga, utaomba hata ya jirani, maana kuna simu ukiona imetokea, please call me, kama tatu unaweza nyamaza, hebu utapiga mwanani masinde jamani, si utafanya nini? Utapiga. Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha ya kiroho. If you have not been called, kama hujaitwa, yani Mungu hajakupigia simu. Simu ni kumaanisha kama hajakutembelea katika maono yote hao ndoto. But lazima uelewe ya kwamba you have no covenant relationship with God. Hivi ndio kanisa lilivyo. Kuna watu hawana mahusiano na Mungu kabisa.
hawana mahusiano. Yani hawajasikiza kutoka kwa Mungu, hawajasikiza kutoka kwa shetani. Why? Deva anawaacha kama kola. Maandiko yanasema kola alikuwa katikati. Yani kulikuwa watu wakati kola akawa saidi hii na Musa akawa saidi. Kuna watu walikaa katikati. Wakati wa kumezwa waliachwa ama walimezwa? Nauliza, waliachwa ama walimezwa? Wale waliokuwa katikati. Unajua uzuri ni kutakaliza ambao people don't read the Bible for themselves. Walizoea kuombewa, walizoea kuzomewa Biblia watu wako. Lakini tunashukuru Mungu, we are growing to a level where people can read the Bible. I say when you grow by force, by force, mimi niambia by force, a church that is only dependent on the preacher alone to read the Bible. Catholic ndio hiyo tabia iko nayo. Kuna mtu anatokea Catholic na saburi. Yaani kitu anaweza sahau Catholic. They don't even remember the Bible, but they can remember a rosary. Si kweli? Hai. Kuna mkatholiki anasahau rosary masinde. Hata wakati father anapita, aikere mkono abariki sa rosary, badala abariki nini? Wanapenda sana. Sasa ndio kanisa tulio nao, lakini tunaenda to improve. Kuna watu naona sasa wanaenda kuimprove, wanaandika chini. I admire the church. I went there, found people writing every single note. So my pastor. Kunena mara moja. Aha. Now. Ehe. Hata mara ya pili. Aha. Ajapo kuwa mtu hajali. Mm-hmm. Katika ndoto. Mm-hmm. Katika maono. Aha. Usiku. Aha. Usingizi mzito uwajiapo watu. Aha. Katika usingizi kitandani. Aha. Ndipo huyafunua masikio ya watu. Usingizi kitandani ndio afungue masikio ya nini? Ya watu. Ai jameni, afungue masikio ya watu. Sema kwa sauti, afungue masikio. And that's why leo hii masikio ya watu, hata mwalimu ukiona mwalimu ameinua kiboko, amepeana homework, anarudi correction, lazima ujue huyo mwalimu ana communicate katika maisha yako. Maisha ya mabaya ya Ukristo ni maisha that masinde you live that you don't know where you are going. Unakaa ovyo. Mmoja jana alikuwa ananiambia, "Oh, waroji wametuzunguka, wanavyo wanafanya." Nikamwambia, "Chunga. Nimekuambia la uzuri. Najua kabla yenu mnadharau ni pastors. You don't even maana wale mnaamini sana ni waganga wa kienyeji. And by extension, wale mnasikizaga sana ni madaktari." Yaani kiburi ile ya kusikiza wa daktari na waganga wa kienyeji. Lakini pastors, even if they speak, they are secondary in their argument. They don't believe in them. Nikamwambia brother pambana. Kaniambia kuna mama mcha. Nikamwambia pambana. Edi pasa unaanza tuma maombi. Maombi haitumwi. Nimeshinda hapa kanisani saa zote. Na sina kibarua, sina mahali pa kwenda. Usiku na mchana tunaombea hapa. Na kuna wale wanapokea neema zao. Mtu tulikuwa tunaombea jana usiku kwa simu saa 5. Huyo mzee nimeambiwa saa hii nikipiga simu nimeambiwa ametoka hospitali na hako sawa. Aliamini na familia yao yote. Lakini nikajua neno lile nimeambiwa kwamba the spirit of familiarity it will destroy. Nimeambia na mtu you rather even move from one church to another church if you can have respect on the same. Maandiko nasema Mungu anasimulisha mara moja, mara ya pili kwa maono na ndoto kwa usingizi mzito. Kama usingizi changia katika maisha yako, then lazima wale mbona unaona wale watu wako na nightmares, you cannot be able to sleep, you need to pray and God to give you sleep. Usifikirie ni vizuri mazinde kukaa bila kulala. Usifikirie ni sawa, hiyo ni shetani. Lazima utafute njia Mungu akusaidie nafsi yako ipate nafasi ya kuondokeana na mwili. Robert Kayanja siku moja anasema ati amehubiri mikrusedi mikubwa, mikutano za ajabu ajabu. Siku moja tu ameingia akagonjeka. Alipogonjeka anapimwa, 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 ati anapopimwa hakuna ugonjwa. Na
Kayanja ameombea watu, ameombea viwete, visiwi, watu wanapona katika mikutano zake. Sasa akawa anauliza Mungu, how can I pray for people and then they are healed, yet mimi naumia. Akakaa hata kipindi moja mke wake akamsukari akiwa kwa hoteli room, anaenda kusema mke wake akamwaga mimba. Anamuuliza Mungu, mimi maumujiza ninafanya imeniwameni. Mungu akamwambia, I have no problem with you my brother, and I even sina grudge na wewe, nakupenda sana mwanangu, but I have never had a time even one second kukutana na wewe, so lazima ni deal na wewe. Hebu soma Joani hiyo andiko hapo, iko hapo, hebu hiyo ya kugonjeka, maana ukikataa usingizi utagonjeka. Soma, endelea kusoma hiyo same bana mpaka verse 18. Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili wamuondoe mtu katika makusudio yake na kumchia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Taramuka kabisa, endelea kusoma verse 19. Yeye hutia adabu kwa maumivu kitandani mwake. Hapo ndio nilikuwa nataka. Mungu utia mama Steve. Hata siku ile unakutaka umegonjeka, kuna kipindi Mungu anataka kuongea na wewe, unashindikaga huko barabarani saa zote. Yaani you are not active. Analetaka ugonjwa ndio ndio kusema, endelea kusema hiyo. Kama wote sasa itabidi wote kwa lazima. Na ukatae useme magonjwa, sitaki kuota nikiwa mgonjwa. Afadhali niota nikilala. Nani anataka kuota akiwa amegonjeka? Sio. Ndio kuota akiwa amegonjeka mgo umelala. Soma basi. Yeye hutia adabu kwa maumivu kidagani mwake, na kwa mashindano yaendeleayo daima mifupa mwake. Mifupani mwake. Hata roho yake huchukia chakula. Nafsi yake huchukia nyama nzuri. Asante sana. Endelea. Nyama ya mwili wake hulia isionekane. Na mifupa yake isionekane yatokea nje. Usikonde kabisa. Unagonjeka, unajua mama Steve, unagonjeka ukiambia watu mimi ni mgonjwa. Wanauliza mama mnono kama wewe. Biblia inasema mifupa isifanye nini? Isionekane nje. Mifupa isifanye nini? Unaambia Yesu, unaambia watu ati ninaumia mwili. Unaulizwa wapi? Mama kama wewe umenara hivi umenona na hujagonjeka. Yaani unaambia watu, umeikuwa na hata unaambia mwenye uko karibu na wewe, hata kama ni bwana yako ama ni mtoto wako, unamwambia mimi ni mgonjwa. Eh, anakuuliza mama. Watu wanagonjeka, watu kama wewe hivi wanagonjeka. Niliwaambia hata mimi siku moja mtoto wangu, eh, nasikia mwili nauma. Baba anashinda asema, eh, dad, wewe unagonjeka na vile uko hivi? Tena uko sawa hata kifua wazi? Nikamwambia yeye, nimesikia anasema hapana. Biblia inasema Mungu kwanza anafichaga hiyo mifupa isionekane kwa watu. Ilivaje nini? Isionekane kwa watu. Isionekane. Lakini Biblia inasema, lakini anakuumiza, inaumiza. Mwili nyama inaumia. Hii ni kwamba apate kusungumusha na wewe. Anasema anatoa hamu ya chakula. Kwanza nyama. Nani anakuwa na malaria hapa na anapenda nyama? Hebu tuulizane hapa. Nani anagonjekala malaria halafu anatamani nyama, chai ya maziwa na sukari na mboga iko na mafuta? Nani? Hebu inua mkono. Ukigonjeka hiyo ndio vile unatamani. Wewe ni wewe, uko opposite. Mtu kwa opposite. Eh, unakulaga. Ndio nauliza, unatamani unakula? Nasema unakulaga. Yaani unatamani kwa kuona, lakini yaani unatamani kwa kuona. Alafu na watu wanatumikaga na shetani. Saa hiyo ukiwa mgonjwa mamasinde malaria, wakikuja hospitali kama saa hii, and God forbid Alice ugonjeke, usikie uko Valley Hospital. Yaani chips, tutapitia hapo tumie chips na kuku na soda na chai imejaa thermos. Yaani tunatembea, unajua watu wanakuwa na mashetani ya kupindukia. Enda hapa ward hapa juu.
Uone chakula ziko hapo simekawa. Mtu anafunguaga hivi. Watu wanasababiki baka. Unaletewa Berimonte. Unaletewa juice. Unaletewa Arabina. Unaletewa Rucozet. Yani zote simejaa kwa draw. Sasa kuna watu werevu wanaendaga kutembelea mgonjwa. Wanaendaga na kiondoa. Anaekewa ndani. Anaenda nyumbani. Ama idawai kwa hiyo? Inakuwa gaji? Sikuwa ulikuwa hospitali, tulikuja pale Memorial. Tukaona vile umeletewa chakula ziko, ziko nyingi. Yaani kwako ni kama hoteli. Na kwa nyumba yako kule unaishi Karoloni, unakaa umenyeti, unaweza kaza hata watoto wako uliowazaa, utangoja wakuje na hiyo juice, na hiyo Raibina, na hiyo Rucozet. Angazi upige kelele useme jamani nasikia Rucozet. Ni 200. Rucozet ya kwenda hospitali ya 280 ikuaje shida kama ya kuja nyumbani ya kurelax. Ama inakuwaje? Eh? Nauliza inakuwaje? Ya kwenda ya kukuja hospitali hata ulizaje mtu, si ni kweli? Chips ya kukuja kukuona hospitali dada haisumbuagi. Tena hata unasema nifungie chips ni ya mgonjwa ongeze tena. Lakini mtu anya akona afya aongeze. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maroho fulani sinakujaga naangalia na ndio naona hata matajiri leo wameambiwa usikule nyama, usikule. Siku moja ni baba Steve anaambiwa usikule nyama, usikule sukari, siku mbili ndio huyo sasa mimi nakula ngwashe, nakula maziwa mara. Ni pesa sasa kama tano. Niambia bose, hii mwili utapunguza basi kama unataka kuipunguza. Niambia upunguza fasting and prayer with water. Mungu anatafutaga design. Kuna watu Mungu amepewa nafasi ya appetite, mtu anakulaga ugali hata umejaa sufuria hivi. Lakini kamwili kamesimama hivi, kitambi hakuna nini. Lakini mtu akona mwili kubwa, ugali slice mbili, amefura tumbo mpaka kesho mpaka nini kwa kitanda anazungukaga hivi kama football. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema anakunyima appetite asimulishe na wewe kwa ndoto. Bwana God vanish to speak to your life. How do you know God speaks to you, my Masinde? How does God speak to you? Now leave alone that what I've been preaching. How does God speak to you? But you said these dreams are psych. Imagination of eating food during the day. That's what you said in the first service. It's occultic communication. Occultic. Let me tell you, friends. Dreams are the most important aspect of any man in terms of communication between humanity and divinity. Kuongea na Mungu kando na maneno katika neno lake, kuongea naye, anaongea na watu kwa ndoto. Kwa nini? I say kwa nini? Na kwa maono. Maono inakuaje? Ujaiona mtu amekaa hivi, rest amekaa hivi, akili iko mbali kumwita, "Hey, ulikuwa unaongea na mimi?" Kumbe huyo mtu amesafiri katika maono, ako katika ulimwengu ya wapi? I say ulimwengu ya nini? Sasa unakuta kwamba wengine wasiopenya katika ulimwengu, because nafsi haiendi baharini. Nafsi yangu inapanda ikikutana na principle. Mimi nimeanza kusema kwamba we don't fight by flesh and blood, but we fight principalities and powers from the higher places. From where? I say from where? Higher places. Sasa hiyo ndio inakuwa ndoto. Sasa nataka nikupatie tu interpretation of few dreams about many people you do know. Kwa mfano, niondoka niulize. Now, kile kimoja kinafanyika sana katika maisha ya Ukristo ni watu kuota sana sana about water. Navuka. Wangapi wameshaiota juu ya mambo ya maji? Anavuka kwa maji. Ai. Hata kama uliota basi 3 years ago, sikuizi ya uotagi. Julius, uliota nini mwisho, brother? What did you dream last? Uliota nini mwisho? 2012? 2 months? 3 months? From then you have never dreamt.
Imagine you must run a software within your system. You have a virus that has congested your system of communication in heaven. You are not there. Now, kuna kipindi watu, Yesu mwota na maji. Kwa maji, una swim, unavuka, unanyeshewa. You are lucky. Almost everybody. John, mwota juu ya maji. Mama Steve. Mama Lina. Ujai yota juu ya maji. Kunyeshewa, kufuka mto, Mama Susan. Ama unaota kufuka kwa mto. Ama maji kuna rechu, umesimama kwa kamawe kangine hapo hivi, huko kwa kamawe tu kwa katikati ya... Mimi nimeota ya masinde, hata nimeota mpaka ya kuswimu. Now, in the interpretation, iyo is so very unfortunate, kama ujai yota yo mama, iyo, one, ina represent the baptism, a new change of life, not necessarily about temptation, because you must go to another level. Lazima uende katika kiwango kingine, inaitwa initiation. The way even we initiate our own people in the Christian family, symbolic number one is what? Sin baptism. Aye. Chiwa Mungu. Nauliza, tuna initiating watu wetu wale ambao wameokoka kivipi? Kama saizi Julius yako tumepostpone mako nasikia kukashirika hatujai kubatiza na you paid mpaka ile swimming pool ilifungwa. Tutaenda kufanya baptism mingine na hujai batizwa. If you have never dreamed about water, you have never gone through any change, any initiation in life, I'll tell you the truth. Because there are three levels of water. There is a pool water, there is a river water, actually four. There is a lake, the sea, and the streams, and the bones. Now it depends on where you are dreaming. Wapi, unaota? Alice, uliota maji. Wapi, kunyeshewa, kuvuka, kuoga, fine. Kuvuka, eh? Uliota kwa mto, ama kwa bahari, ama kwa ziwa. Kwa mto. Yeah, because kuna level ya mto, kuna level ya bahari, na kuna level ya bwawa. Bwawa ndiyo bonde? Bond, bondi ni? Ndiyo bwawa. The pool, pool leito? Is a dam. Alafu na bond? Bond, bond, ndiyo pool, pool? Pool kama hii yetu hapa ya kutengeneza samaki. Siku nile ya kutewa hiyo ya kutengeneza samaki. Siziko. Eh? Na sasa kuna bahari, na kuna ziwa, na kuna mto, na kuna vijito. Sasa hiyo ndio tunataka tuzungumzie saa hii. Na uelewe. Kama hujawahi pitia any, you have a problem. Aki. You need to go in an advanced level. Because even which doctors, they value water than anything else. Hata wachawi wa kawaida. Mawasifu. They value water. Water. When I was growing up, nilikuwa naambia huko kwetu, even our own people, ati wanasema, wachawi wanakutana kwa mto. Wanakutana kwa mto ndio wanafanyia mikutano. Na watu wote wanaokaa kando ya bahari. One of the most significant characteristics with them, one, is evidence is witchcraft. People around the waters, witchcraft umasinde, is an evident. Number two with them is violence. Number three is immorality. Immoral. It is a characteristic, but now we are talking to Nangia Julia water. When you dream about the water, which water? Now the question means which, because we have different forms of water and their meaning. When you dream, for example, you're dreaming about crossing a river. It is not necessarily temptations, but as a social. It is a transition that you are going to another level. Hiyo ndio maana, sio majaribu tu, ni transition ya kwenda katika kiwango kingine into another new level. That is the real meaning of crossing the river. Unajikuta unavuka mto, haijakufupi. But when you are there at the back,
bank of that river, hapo ndio kunakuwa na the biggest challenge. Na lazima ujue ya kwamba ukiota katika hali hiyo, hasa huko katika virtue of challenge, because if you overcome the challenge here Masinde and start crossing, you are coming to another level. Hiyo ndio maana ya dream ya maji ya vijito, yani ya mto, sio vijito. So the Bible says Mungu akaambia Musa, akaambia Yoshua, akaambia ya kwamba let the priests stand at the river Jordan, not the Red Sea. The our elders, they went through the Red Sea. Si ni kweli? Ai. Jamani, si ni kweli? Walienda through the Red? So there are challenges. That challenge from the Red Sea, they are landed in the place called the wilderness. They never went to the land of promise. Now from the river, it is where you are crossing into Canaan. In other words, it is not bigger, the challenge. Ukiota katika mto, ujue ya kwamba majaribu yako kati yako wewe na mahali unakokwenda katika mahali pahadi ni kidogo sana. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Number two, hiyo inaitwa transition, inaitwa change of character. Lazima uwe ukujiandae kwa mabadiliko. Joshua akaambia wana wa Israeli, chagua leo. In the book of Joshua 24:15 anaambia kwamba chagueni yule Mungu mtakaye mwabudu leo, kama ni Mungu wa mambo mengine. In other words, you are told that cross, when you are crossing over, there are things that you must leave them behind where your fathers dwelt. Your fathers would be fought the biggest war, but they were defeated by a river. So when you dream about the river Masinde, it's a transition river. Naongea juu ya river, wakati unaongea juu ya mto. Siongee juu ya vijito, naongea juu ya mto. Hiyo ni transition. Lazima ujue level ya transition katika maisha. Maana Ukristo huu ukienda katika upumbavu. Leo watu wamekashirikana na makanisa. Hata ukionaga watu wanasimama mahali wana abuse churches, they are justified. Maana wengine wote walizoea waganga wa kienyeji. They believe more on a witch doctor than even a preacher. Yule mganga alikuwa hapa Nakuru juzi, aliletwa KTN. Nani alimuona? Uliona mganga yule alizoea KTN? Tena ni wapa Nakuru. Amedili na watu wa hapa Nakuru hii miaka sijui ngapi. Ulimuona Judas? TV. Tena na change na sauti. Na washirika ndio wanaenda huko. Sio watu wa kanisa ndio wanaendaga huko. Hata yule mwenye nani alileta kwa radio, nani anaitwaje huyu mbunge kama wa Mwere. Alileta mmoja anasema ati wewe unakuja na unajua na nguo ya ndani ya bwana wako, unakuja na unga na uchifu kidogo na funga. Huyu mwanaume huwezi mpata akienda mahali. Mtu na anatoa ushuhuda kwa radio. Kuna wanawake watakosa kwenda huko kwenda kufunga waume zao wa Masinde. Nauliza watakosa? Na unajua problem ni kudiri na watu walio diri na waganga wa kienyeji. I say ni ngumu. Why? Because they, kitu ya kwanza mganga anahakikisha kwamba anakufanya blank, you depend on him. Unamuuliza nionee safa. Haya, nisimame hivi ninyamaze. Anasema munionee nini? Anapiga ramli. Akishapiga ramli anasema cha cha cha. Naona kama safari mbele iko na, naona kama iko na mvua mvua. Sasa problem kama unjui maana ya mvua mashewewe, na amekwambia mbele ameona mvua mvua, utafanya aje? Nimeona mbele Esther, kuna mvua mvua mbele. Alafu nimeona mvua mvua, alafu nimeona nini imecross, chura mbili zimepita mbele. Na unajua usipobadilisha hivyo, uweke hivyo design mimi kile kinani situaga sana ni watu wanaitwa wa Kristo. Honestly speaking, they amaze me. They amaze me. Now when you dream about the river, about what? I say about the river. The necessity of to cross the river is a symbolic that you must go through some trials, but it's more challenging, but you are on the achieving end.
aliwaambia achieve to achieve your goal. Mungu aliambia wana wa Israeli akaambia when you shall cross the river, aliambia hapo hapo ndiye aliambia Yoshua akawaambia circumcise these people for the second time. So you cannot be saved and proclaim at umekamilika my brother. Mungu alimwambia Joshua akamwambia watairi kwa mara ya nini? Ai akasema watairi mara aya wasikia basi nasema does it really make sense? Now that it does not make sense, that is the God who wanted before you, because ndio anasema in a place called Gilgal. Gilgal inaitwanga a place where you are rolling away your shame. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. A dream, let me tell you Mashinde, mambo ya ndoto ndio mambo mazito watu walishosahau. Ndio nakwambia it depends who you meet in terms of interpreting your dream. Yeye ukikutana na yeye itategemea ako kwa mudi gani, ni nini anataka. Because if I want money, so I'll twist financial gain. Ama? Thank you, my brother. It is an open window, very clear. I'm telling the truth. One brother, Apostle Mozidi alikuwa anachekea kuna mume wake akaniambia, akatuambia kuna jamaa anajifanya anatafsiri ndoto za watu. Wanakuja. That friend of yours, eh? Yeah. You know him. Yeah. Sasa anakuja, ibada inakuja kuanzia saa moja asubuhi mpaka saa mbili. Unapitia tu vile kufanya mazindo anakuja. The man does not sit down. Kiondoe iko hapa hivi. Unakuja unamwambia niliota jana nikitafuna miraa. Mungu ashanionyesha. Yeye hakuwa na pesa mingi, unaekelea dhao. Apostle alikuwa anatuambia by saa nne the guy was banking 1.2 million 800,000, very little money. Na vile mama Steve watu wanapenda kutafsiriwa ndoto, na unajua vizuri, unajua kwa mfano Wakikuyu wenu wanapenda kuonewa, naitwa si wanapenda kuonewa sana. Wabaluya na Wajaluo wanapenda sana story kupiwa power. Ama niaje Mazinde? Si ndio mimi? Si wako wanapenda kuonewa sana. Ni kuonete ule ni ule mtumie wa gara. That's why Wakikuyu wanaenda kwa Mkikuyu, wanaenda kwa Muluya. Maana Muluya anajua kudili na Wakikuyu. Kwa waganga wa kienyeji wale wako hapa wanajifanya waombezi. Unajua Muluya anajua kueleza story ingiane. Unajua hivyo? Ama niaje basi? Si Waluya they are the best orators Kenya. They are the best teachers, the best lecturers, the preachers, in God. Even in heresy, they can make it. So Mkikuyu anapenda kuone. Kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Ndirangu pale City Center hapo roundabout anajiita prophet. The boy is around 32 years hivi. Kijana yeye ni kuonea watu. Njoo nionee maisha yako. Because you are a fool. You don't know even the basic teachings. Niliona pasa nikiwa na mtoto nimeshika mkono hivi, nasema ulikuwa umeshika majini, sasa lazima tuiteremushe, tutaitoaje na sadaka? Mtoto unaona gani? What else? The dream about the young baby inakuonesha in a symbolic, inakuonesha a new beginning. Unaniona lakini panga ile ya uniform, wale wanavaa uniform ndio Nairobi kuna biashara tosha. Anakuambia nimeona maisha yako umerudi katuwekera. In fact ulikuwa umefika Kayole, lakini sasa umerudi zaka katuwekera. Uniform na vitabu na pensili. Achi. And I told you the other day on Friday here, nikaambia kwamba the moment you dream about the uniform and you are going back to school, Nikoda anazungumza na maisha yako. Anakuambia you can start afresh. Even if you have failed, it is not the end, you can make it. Hai. Kwanza hiyo ndoto za kuota na uniform watu wengi imewasumbua. Imewasumbua. Ama na wewe uliota ukiwa na uniform? Acha ile uniform yako ya mboga. Ya primary mali ulisoma. And imagine it's not even it could be a bad or good dream, because at the end of the day Mashinde, every time if you are target
is something that you have targeted in life and you have not achieved it, what you are doing, you are coming back to yourself. God anakupatia another chance. Tomorrow they will see. Hata wale walio repeat class mashinde, they even do better. Ama niaje? Sasa the interpretation of the same. Baba posa katuambia siku hiyo alikuwa anatuchekesha anasema ati haki ya Mungu ile ni nabii ni kweli mpaka amenishinda. Because kuna kijana mmoja alituambia alienda kuendesha gari yake akapata pesa kutoka hapa mpaka hapa. So that guy alikuwa anatuambia hata angetoa hiyo pesa hivi atoe hata kama ni 500,000, the guy could not know because pesa ilikuwa nyingi. Wakifika mahali ananganyofua hivi tu. I like the way people are being used. Wajinga, what any person who has refused knowledge, he's under the damage. Unanielewa? The Bible says where there is no vision, the Bible says what? People do what? I say people do what? If you are not dreaming, you have no vision, you are in the virtue of what? I say you are in the virtue of what? Lazima uombe Julius upate maono na ndoto brother. If you are not there, you are on the cliff going. Mwembazinde, you are running down on the cliff, my brother, and you are not even aware. Ushia yana kuwa na siku moja umetupo kutoka juu mahali huko, lakini unaenda to the bottomless pit like a devil. Unateremuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Now there are people who dream about streams, yani kijito, ama uko kwa maji unachota. Kuna mtu ameitota hiyo, si fereji, uko kwa kimaji unafanya nini? Na maji iko clear. Nani ameitota hiyo? Asante. Uko kwa kijito mama, yani vijito, unajua kijito, ni kijito ndio streams ndio. You are in a stream. So that is a different dream also. That is also involved water. Hiyo ni water, it involves water. When you are in that stream, stream means ideas, issues. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bible says that the issues of life flows from the heart of men. Issues, yani streams ni ideas. God anapeana. You have the idea that there's something that you have been in a, kuna mahali umefika na sinde, you are in a dead end. It is until God mwenyewe are involved. In the book of Jeremiah 6:16, the Bible says, when you are at the crossroad, sinu kweli? You are what? Ndio kipindi mtu anasemaga ninataka idea ya Mungu. Nataka nini? That is when you start now dreaming about the water, the streams, Alice. Sasa hiyo wote juu ya mto, unaota tujito. Mahali huko, umekalia hata kama ni kakarai, ama unachota tu maji kidogo kidogo. Hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let me say this one is the last. Tutaendelea hii ingine. You dream about the pool. Sasa huko unakuta na wewe ni mama mzee ama kijana huko tu ndio unaruda kwa unaruka kwa nini? Kwa swimming pool. You want to swim. You want to flow on the same. Then the process of flowing, that means is a renewal. In the pools are renewed because they are artificial man-made, but you are going through the transition called renewal. Renewal. Unaota in the proper way. When you dream, it's a renewal in the mind. You have gone through a lot, many things. Umepitia mambo mengi sana katika maisha. But now, unapita katika process ya renewal. Unasikia, hey, there's something I want to do in my life. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, let me finish by this. Kuna wengine uota juu ya watoto. Nimeambia juu ya watoto wadogo. You dream about small babies. Number one, that is a new beginning. You must understand. You are not holding majini. Haushiki majini. Ati umeota watoto, umeota umeshika mtoto. Na una mtoto, watoto wako ni wakubwa. Umeota juu ya hiyo. Kesho unaanza kulia. Ama umemaliza kuzaa kama Mama Susan. Lakini unaota uko na mtoto umeshika kwa mkono. Mtoto mdogo. Tena mtoto smart. Kuna mtu ameota hiyo ndoto smart? Aye. All right, Moses, I hope hujaota juu ya mtoto maana hujafika hata hapa. Wewe mwenyewe ni mtoto. Hiyo ya jana hiyo.
physically. Now you are on the new beginning, but you are not changing. Unaambiwa, move to another level. Because when you dream about babies, number one is a new what? I said new what? Huyu alipanda mlima. Na wakati unapoota juu ya mlima, you are scaling through a mountain. It is a challenge you are going through. And that challenge ndio unaendelea ku surmount it. So you will be, the boy was on top of that challenge. But now, when he's supposed to have a new beginning, that day is redundant. So lazima agongwe. So uchunge Moses, lazima utagongwe kwa lazima. Labda ni issue anaenda, itabidi tu, yani, si anataka degree. Sasa inabidi achapwe zaidi, aendele. Unachapwa tu kiroho, kimwiri, na kiakiri. Because, amemaliza challenge moja. Ukisikia mulima ni challenge. Nini? I say it's what? It's a challenge. Now the problem, the boy had discovered a challenge. Amemalizana na challenge. It could be school fees, it could be a college, it could be umemalizana na hiyo. Sasa when you are supposed to begin, you are again stuck. Hata wale ambao wanakusaidia watafanya nini? Hata kama ni mzazi, utafanya nini? Shule umetafuta. Umeteseka, umetafuta, umepata. School fees umepata. Na huyu mtu aweki bidii kwa hiyo shule. What do you do? Si unapiga tu, unaweza piga kwa maneno, maana unaweza kwanza kupiga na mkono, lakini upige kwa nini? Ai. Si unapiga kwa maneno? That is the whole thing Moses dreamed about. Alafu watoto, again it's dependent. When you dream about you dependent, again you must come from a level ambayo maisha yako pia inaingia katika challenge of dependent. Dependent, yani kuna watu unataribu kutegemea sana. So you are coming to a level of a curse. You must come. So get the whole meaning of those interpretations. When you get a dream of the same, you pray. Wambia Mungu, if it's a new beginning, let it happen. But if it's depending on man, God, I pray it shall not happen in my life. Amen. Amen. And again, it's helpless. You are in a situation of helpless. Helpless, yani, a young baby, he has no help until he's helped. Ama? Hey, Jesus Christ. Am I speaking to some people here? I say, am I speaking to somebody here? Another one is innocent. The kids are very innocent. When you are holding, so there is an opportunity that is so clear. And the last one is sometimes it symbolizes sin. You're on a virtue of sin. You must ask yourself many questions on the same. Under what circumstances did you dream about the young babies, Masinde? Under what circumstance? Then that's now when I and you will meet. Tell me about the same dream. It is when I know there's a consciousness. I can be able to relate it. Kama ya Moses is simple. You get it with a clear understanding. He has a scale. Ni mulima. One mulima is a challenge that he has overcome. So you can imagine you have overcome, but the people you meet there are young children. Young opportunities. Innocent. Ya mwisho niongee hii. Naweza kuwa unaota juu ya hash. Hash ndio jifu. Jifu. Hey, sometimes you dream ni kama uko kwa moto unaota. Sasa lakini moto wenyewe hakuna ni nini? Uko tu kwa jifu tu. Moto hakuna, hata unaingishaga mkono ndani. Lakini hata uwezi chomeka. Unajua jivu uzuri uwezi chomeka. Lakini unasikia joto. Zini kwe? One, in the understanding and the meaning of the same hash, inaituwa memories. In other words, there's a time God had given you an opportunity of a certain advantage. And you missed it. And it got finished. So you have the memories. You must deal with the memories. The Bible says, remember not the former. Aye. Remember not what? God
God is reminding you it is about repentance. In fact, as a matter of fact, ndio ile unaonaga wa Katoliki wanagudaga na hiyo story ya Jesus. Unajua hivyo? Ai. Inaitwa Ash Wednesday. Unapakwa kwa nini? Sasa inamaanisha wewe kichivu na wewe ni mwili. Leo mtoko umetufundisha vitori ya Katoliki. Wachana na Wakatoliki wana mapepo. Actually the whole meaning when you dream, wakati unaweza ota, kuna kipindi unaota unasikia baridi sana, sasa umejikusanya mahali unataka kuota moto, si ndio mazinde? Alafu then from that time unakuta kwamba moto hakuna, lakini ni jivu. Those are memories of the lost opportunities. Now the devil will bring you and make you feel like you are a sinner. In fact, you need to repent and obey God. I fought for a day. The Bible says remember not the former. I said the former what? I said the former. Another one is ruin. You must understand it. Your life is on the virtue of ruin. Either some friends that you are keeping around, they can ruin your life and the destruction. In a manishanga, ruin and destruction. Masinde. Destruction. That's why you can walk in a place, find a place. Yani mtu unashinda anasema ngalia vile vitu ni shift. So that is a distraction that you need to make sure you pray when you have prayed about, you have dreamt about the hash. Amen. Amina. Ile part zinaitwaje Kiswahili? Sile ndege zinakaaga part. Zile zinakaaga kwa popo. Aha. Kuna kipindi watu wota hizo, ama watu wota juu ya ndege fulani. Kuna kipindi ukishaota kuhusu ndege, ndege yote, first of all hiyo inakuwa symbolic ya spirit, kama vile njiwa. Biblia inasema njiwa iliposhuka ndio ikawa kama thibitisho. Yesu akasema kwamba na hii, yani Mungu akasema kwamba na huu ni mwanangu wa pekee nimpendaye, kila mmoja hamsikiza. It came as a symbol of that dove. But every time you dream about birds, one is a spirit. Now it depends. Kwa mfano ukiota kama hiyo popo, umeita popo Moses, popo hiyo ni witchcraft, ile ni uchawi, ile ni mapepo ambazo siko katika ufamishi. Unapoziota unasikia labda unaota unapigana nazo, unapigana in a dream, you fight them until you don't know how did you finish with them. That one you must understand, you are already fighting the spirit that has been sent to your life, your witchcraft. You must fight it to overcome it. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo and all of us, yani kama wote unaweza kuwa na shida. Kwa mfano kuna mtu anaweza kuwa umeota tena pia giza, yani you are in a place but all of a sudden darkness, black, yani giza, black, what is giza? Black to tumbo, black. Unaota it is black, unaangalia kwa ukuta, labda katika ndoto unaangalia kwa ukuta, unaona black. In a simplice, one inasimamia vermin, njaa ama ukame ama shida fulani, ama at the most of it is death. So you rebuke that death. Na maandiko yanasema wakati Yesu alipokata roho, what does the Bible say happened? I say what happened? Darkness engulfed. Darkness did what? And that's why even witchcraft they don't use during the day. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kuna mtu pia anaweza ota hata blue. Si necessarily black, ota blue. Mwangaza ota hiyo. Blue the symbolic of heavens, because the heavens are in the blue form. Of what? Ai? What? Alafu now the last one, it's about brown.
Naweza kuona hata unatembea juu ya mchanga brown hivi juu. You are walking through the brown soil. You are walking through it. Every time when you dream about the brown one, it represents death as a grave. But as also in the plant, kwa sababu kuna wakati wa mmea hata ukifukua ndio upande kama ni kitu unapanda masinde. Unapanda juu au unapanda ndani? Jamani, nauliza unapanda wapi? Another one is repentant. It's repentant. You feel like there's something because every time you see kifo ama kitu chochote kinachotokea katika maisha, kwa mfano kama grief, what happens to somebody? Hata kama umechimba shimo ya kupanda mahindi, si unajua hiyo mahindi itachipuka. Hiyo ilikuwa inamea, ni mahindi ilikuweko lakini inamea tena. Bwana Yesu asifiwe. So we must understand the dreams. Hizi ndio tutafundishana mpaka utuelewe sisi wote. Sema tuelewe. Aye, semeni sema tuelewe. Sema tuelewe. Kuna mtu anaota zingine unakuta konokono zimekuzunguka everywhere. Ama umeamuka ni kama unakanyaga juu yake. That number one symbolic is a stagnation and the slow speed of your life, whether it is marriage, it is business, it is family, it is ministry. There's a time I dreamed about the same hapa katika area hii. Siku moja nakuja nikaombea nikafanya nikaweka the salt and oil. I prayed around this place. I dreamt that the snakes was all over, even the door, everywhere in this place. So don't sit down comfortably thinking that everything is at peace. We are at war. Masinde tuko kwa vita, brother, whether you like it or not. It is not that we like it, these things where to which we are tunafundishana. Si hatunaipenda sana. Hapana, hatuipendi sana. Lakini ni nzuri tuelewe wakati wote katika maisha yetu. Na waambie Mungu, whatever that you have given me as a dream, let it stick in my mind. Wangapi wangependa kukumbuka ndoto zao wameota? You want to remember it. We talk about chicken. Kuna mtu unaweza kuota kuku. Hiyo ndio kukwambia kesho lunch hour. Wakati unaota kuku, umeota katika ndoto unaona kuku nyingi. Unaota labda upande ya grade, unaona upande ya kienyeji ama zingine kuku zingine mysterious. I'll tell you about that one tomorrow when you shall find time about the chicken, about the cat and many of them, of course. Bread nini unavumbushiwa, mtu anakupea mkate unameza lakini imezi kiingi ndani, hiko tu lakini iko mahali fulani. So on Wednesday during our Bible study is when we will dig deeper in the circle of it, knowing what is the real dream, how do we survive with it, how do we cope with it. If you want to learn, come on, unataka kujifundisha, but if you only want to be prayed for, it's all right. Can join a ward right now, is in Eldoret. It's doing this very good ministry kuombea watu. But if you understand yourself, kuna mtu anaikalia mtu exam, si wewe ulisoma mwenyewe na ukakaa exam mwenyewe? No matter how your father loved you, your father is a professor. If he was given an opportunity, he could have stood in that exam room na kuandikia ama. Lakini si mtu unaamka wewe mwenyewe unasoma mwenyewe na unajifundisha na unajua vile unajifundisha, unaenda kukaa mtihani peke yako. So wakati mtihani inatokea, naomba usimame. If you are there, please, we want to pray. Nataka nikuombee kidogo. Dakika moja tu, inua mikono yako mbele za Bwana, unamwambia Mungu, nipe nafasi kwamba niote. Kwanza, hatua ya kwanza, nataka Mungu akusaidie wote. Ya pili, ndoto ile ambayo umeota, Mungu akusaidie ukumbuke. Sema nikumbuke. Jamani, sema nikumbuke. Kuna watu hata wengine wameota about spiders. I'll tell you, butterflies. You dream about the butterflies. You dream about every many other dreams. Ambazo, zingine they are scary, zingine they are joyful. Wengine unaota ukicheka kwa ndoto. Nani amecheka usiku? Na ukajikumbuka? Ama ukaambiwa na jirani yako, ama mwenye umelala na yaka kuambia, hey, leo umecheka brother. Uyuna amuko unakula meno. Bago nakunywa maji kwa ndoto. Then
Then ukiamka asubuhi ndio uko njaa kuliko vile uliacha jana. It's amazing. It's amazing. Life ya Ukristo is very difficult, Mazinde. It's very difficult. Hiyo ninakwambia ukweli. Na ndio maandiko yanasema kama siku zingepunguzwa hata wenye haki awangefanya nini? Wenye haki awangefanya nini? Kama siku zingefanya nini? Kanisa ya Pentekoste leo inapenda two story, one touch double. Tena mtu anasema tulikuta mimi kile kinasumbua sana ni yule alikutana na watu wenye wako bita, ati nilienda kwa kanisa fulani nikaombewa, nikaenda kanisa fulani nikaombewa, na sijaona power. Namuuliza, si wewe ujimanifestia yako? Si ndio? Mniangalia kwa bidii aje, enda kwa keyboard boss. Chukua tu dakika moja tu, mwambie Mungu akusaidie tu. Just in your heart, with your own wants. Please. Nisikuja hapo kukuguza tu. Simama. Uinue mikono yako dakika moja tu, mwambie Bwana, ninakuomba tu katika maisha yangu. Kama siyote Bwana, ninaomba tu sungumuza na moyo wangu. Ukimwambia Mungu sungumuza na moyo wangu, unamwambia Bwana nena nami, sungumuza na maisha yangu. Sema kile Bwana unataka. Mwambie Bwana, nataka unisaidie. Inua tu mikono yako dakika moja Bwana, mbele za Bwana. Umwambie Bwana, nakushukuru Baba, asante kwa sababu ya leo. Bwana, ninaombea watoto wako tulio katika kanisa hili Bwana. Tunatamani kujifundisha, tunatamani kujua, tunatamani mambo mengi tukuelewe, tujue unazungumza juu ya nini. Lakini Bwana, leo katika jina la Yesu ninakuomba. There are many things people dreams about: dogs chasing them, cats, lizards, all manner of animals. We will be talking about that. Think, seeing some cobwebs, spiders. What does it mean? Spiders in the environment of that is manipulation, control. Umezingirwa. Then you know it. Itakusaidia. When you see anything in the dream, you kick it. When you see something excited in the dream, you allow it and say, God, make it fulfill. So, Baba Maris. Ili uyafunua masikio ya watu. Kuyatia nini? Muhuri nini? Mafundisho, sio mahubiri nini? I say nini? Sio mahubiri, sio charismatic preaching, ile ya kubeba viti. Watu wanazungukaga kanisa mzima na matawi wanasumbuaga. Watu Pentekoste wanasumbua. Wanasumbua, hawataki. Na ndio maandiko nasema Yesu akawa anafundisha wanafunzi wake, lakini na watu wa kawaida raia anawapatia mafumbo. Utaenda Amerika, utachukua na magari 20-20 na tukutuku zitakuwa zinakufuata. So what? Kwani hata wenye dhambi sio kuna tukutuku za? Si ndio nilikuwa nauliza, hata wewe unaweza ati unasema ati mtu amebarikiwa na brado bra. Hata ule kuna hiyo brado hapo nje, kwani unafikiria ameokoka? Hata wewe umeokoka basi. Unafikiri brado huyo kwa sababu mtu ameokoka? Ukiingia hapa kwa banki sasa hivi vizuri, uko na kagani vizuri, na polisi wasikushike, utoke na 10 million. Ukienda ufike Eldoret na urudi na hujapatikana. Si utakuja hapa Kenya bununue Prado na usimamisha hapa nje. Na usimame hapa utuambie, Bwana asifiwe. Malaya wangapi wako na vitu, hata watu wameokoka wapi? Wanawake wenye wamechukua wanaume wa watu wako tena wanaishi vizuri kuliko ule mama mwenyewe, bwana ya mtu ya ukweli, ya bibi ya mtu ya ukweli, na hako kanisani anainua mikono. Ule mwingine anaenda kanisa B na anainua mikono anasema, Bwana amembariki, hata watoto wangu wanasoma Victoneri, wacha hao wako wanasoma. Wanasikiza mafu. Bwana uyafunua masikio, yasikie mafundisho. Yasikie nini? Nini jameni? Sio mahubiri nini? The idiots don't want to listen to teachings. They want to listen to the preaching. Ndio kwa naambia mtu mmoja anasema ati nimekuja Nairobi, anafanyia wanawake miujiza, wanapata mabwana within 1 week. Kristo jabanike. And is a preacher from Nigeria. Tena wahubiri, tena uzuri aliweka kiwango 25 thao, hiyo utapata kama baada ya 3 weeks hivi ama 4 weeks. 50 thao unapata within 2 weeks hivi imeteremka. 150 ilikuwa ni ya instant. Ukimaliza kutoka hapo unapigiwa simu kwa mlango hapa kwa kona. Si hata hiyo ni shaitani unapata. If you get a man in 1 week, hata ujui anakuwa amebeba na shaitani gani. Hata kama ako HIV negative. Seriously speaking, getting a man on one day ati umetokea hapo hivi, hata kama
Mungu alimuumba Adam, baada ya kumuumba Adam Biblia inasema kwamba Mungu akakimya tu. Adam akaendelea kufanya naming ceremony, yani mose kila kitu. In fact the historians wanasema he stayed for 400 years. Wanasema 400, sometimes wanasema 600, sometimes they say even over 4000 years before Eve came in place. Sasa wewe unapata mtu tu instantly. Ji utaona hata ni pepo. Nisimame hapa hivi nipata mtu hapa hivi hata nitamkemea zaidi kuliko vile hata. I can't be settled, siwezi kubali. Nataka mtu ajiandae tuonane. Aje polepole Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu zote hizi hata una, si mnu mtoto alitupatia ndoto aliona juzi alipata 8 million akakoa wazimu. Akachikuta mwisho alimalizia kwa na kinyaza hata si kitu kingine. Na nywele imemea ati iko kama amongiki akiguza hivi inakuwa ni stima inamshock. Dramas are Pentecostal. If we reduce them a bit, the church will be mature. Kanisa itakuwa mature, itakuwa vizuri, itafurahia. Unaambia mdada, unamwambia kuna mdada wamepiga, wametoa mimba kama 20 hapa barabarani, wamepiga umalaya excess. Anataka kukuja hiyo siku anasema pastor, sioni mwanaume anakuja kwa she has covenant, she has given her blood the ground. That blood is accusing her permanently before God. She has not even repented. Aliambiwa leteni sadaka ya kurepent. Hiyo ni ujeuri. Kitu ya kwanza, think about yourself. Hiyo rudi ukiwa na uniform hapo nitakuamini ni ukweli, because uko na uniform ya primary. Now you have gone back to primary. Start afresh so that you can be able to move forward well. Hata kondoo, unaonaga kondoo ile zinapigaga, zinapigaga hivi, zinarudiki nyuma hivi, unaona kama zimeretire. Si kweli? Sinachukua momentum. Mama inakuaje? Ushaiona ile kondoo? Ile ni kondoo. Sinarudiki nyuma hivi. Unaona kama inaondoka. Na ikirudi kikubata sinauaga, inauaga mpaka tamirini. So it depends who you listen. You listen. Si unaona hata kuna makanisa mpaka zinafundishaga watu jinsi oh, mwanamke upika tu, upika bilau, pana pika bilau vizuri, weka tomato kando kando hapa, weka kachumbari hapa, ni huyo bwanako atakuja, vaa mini skirt ndio bwanako asiende kuona. If a man is full of lust from his heart, that mini skirt will not stop him from going to another one. Atatafuta mwenye amevaa mpaka chini, warrior. In fact, as a matter of fact saizi ukiangalia vijana wetu wa Kenya wengi sasa hivi wanatamaniki sana horia. Yaani akiona vile amewekwa kininja hivi, amefunika hiyo vitu zote, amefunika, anataka hiyo kuliko hizo zenye zimekuwa exposed. Pasta mmoja aliniambia Nairobi, rafiki yangu hapo Isiria, kaniambia wachungaji wameenda pale wengi, wanaenda wanafika pale Isiria, wakifika wanakutana wale wa Ethiopia, very brown, bald, mini, beautiful ladies. Ati kila pastor anafikaga hapo, wanatumiwaga hapo, hata wanakuja wanajifanya wameokoka, because Ethiopians bado wana confess Kristo, wanakuwa kama full gospels nini, hata wale wa Orthodox. Sasa akaniambia wanakuja hapo within a shortest time possible. Pastor Malizangi hapa even 6 months kwa hiyo place mara moja wameruka. Let me tell you friends, mwanaume anakuwa na mapepo zingine excess. Kuna kipindi akiona mwanamke akiwa na bibi mweupe mzungu anasema hapana, afadhali Mwafrika. Mwafrika akiona tu hivi, akiwa na bibi yake tu mweusi mweusi excess, anasema nataka mweupe. Akiwa na mrefu sana anataka mweupe mfupi sana. Akitaka akiwa na mfupi excess, anataka akiwa na mnono zaidi excess, anataka mkonde. Akiwa na mkonde sana anatafuta ule momo excess. Yani humanity, they are not satisfied. What satisfies the heart of a man is a spirit from above that gives a man satisfaction. Soma maliza basi, tumalize. Sema hiyo ndiko baba. Dhono umefunika eh. Dhono umechanganyikiwa. Soma basi, tumalizia hapo hivi. Anayafunua masikio ili wapokee mafundisho eh. Ili apokee katika makusudio yake. Asante. Amuondoe mtu katika makusudio. Maana kila mtu ana makusudio yake. So when you dream, God comes in to give you direction. Dreams actually means direction. Means what? Ili kumfichia kiburi chake. Yeye kuizuia nafsi yake isiende shimoni. Asante. Ameguza hiyo. Anaizuia nafsi yake. Unanielewa?
Hata wale wanauaga watu, hata wale kuna manafsi zinavutonga katika makaburi na unamwili. Inavutwa makaburi mpaka inazikwa, mpaka inafanywa kila kitu, uelewe vitu kama hizo. Hebu endelea kusoma maliza basi. Na uhai wake usiangamie. Aha. Aha, endelea. Yeye mtiwa adabu. Mm. Yaani kuna kipindi unagonjeka, alafu tena namaliza natoa hapa taide. Soma, maliza. Kwa mashindano yaendelea daima mifupani mwako. Ehe. Na roho yake uchukia chakula. Uchukia nini? Chakula. Hiyo si ni malaria? Ai, si malaria ikikuja jameni, kuna mtu anakuwa na appetite smart. Nani anakulaga vizuri sana wakati amepigwa na malaria ya kutosha, anakunywa chai ya maziwa, anakula nyama na mafuta, anakula mayai, anakula mkate. Nani? Wakati uko na malaria. Alafu utakuta watu walio na mapepo wote. Siku hiyo kama umewekwa hapa wamedi ama wapi hospitali yoyote. Saa yote wale wanakuja kukuona wakati wa hiyo malaria, wanakuja na juice, wanakuja na chips, wanakuja na kuku. And they know very well uko na malaria. Na malaria haitaki hizo vitu zote. Malaria inataka vitu ovyo ovyo vya kuchemshwa, uji ambayo ina sukari. I mean, ama? Yani malaria ile vitu inatakaga unashangaa mpaka unaulizaga wakati uko. Kama vile sasa hivi nikipewa nyama choma na ugali naweza kula nasikia smart. Let me tell you truth. Wakati hiyo malaria inakuja, unaiona hivi, unaichukia. Yani unaona watu wakikula kila kitu inanuka, kuna certain time unasikia harufu nyingine mpaka unashindwa hiyo harufu inatoka wapi? Ama? Ai. Biblia inasema kwamba Bwana uiondoa mpaka amu ya chakula unachokipenda ili asungumuze nawe. Because unakuwa kisirani, kichwa ngumu, usikii. Lazima akutolee amu, akuangaishe mpaka ndio upate kusikia vizuri. Sema nafsi yake inasikia nyama tu. Ai ai ai, hiyo imeweka smart. Nafsi yake inachukia nini? Mwili inaiona inataka, lakini nafsi inasema hiyo sitaki. Tutaendelea kutoka hapo kesho. Tunaendelea wiki hizi zote bana vile anavyotuwezesha. Hatujaondoka hapo. Tunasema hiyo inaitoga indicators of the active covenant. Ukitaka kujua you are in the covenant, number one, lazima uwe na delay. Some things you want to do, they are delaying. They are delaying. Yani unataka, umeombewa, umefanya nini, umetoa masadaka, umefanya kila kitu, umefanya gymnastics zile zinafanywa na kiroho. I mean every preacher amejaribu kuongea na kukutabiria. But delay is a must. Delay is what? I said delay is what? Delay is a must. And that I was saying, my friends, even when we are doing the ministry, as I was saying, me, I could remember very well kwamba, even when I was a young boy where I grew up in my village, I can say for free, God called me in ministry without knowing. Me, nimetoka background, they were Catholic 100%. But even when I was growing up, God just alinificha tu. When I admired that Catholic priest offices, I admired their work, I admired what they were doing. Nika avoid vitu vingi, mimi Mungu. Even when my brothers were drunk as they were drinking, I never tested pombe. So in other words, I did not know. I know I am in a covenant. Because I asked God, if my father could donate land for the Catholic Church, then what does it mean to me, God? You must honor that old man by also giving me an opportunity to serve humanity, because I could not be a Catholic father in our own cathedral, ile mahali imejengwa kwetu. So when you are in a covenant, you must be prepared. You must be what? I say you must be what? Rachel ndiye alikuwa the covenant wife of Jacob. The Bible says she delayed in giving birth. Unanielewa? Isaac delayed in giving birth. I mean, every person, when John was born, before he was born, the father, Zachariah and Elizabeth, these people, they were under the covenant. John was to prepare a way. When you have an assignment, you must delay. But when you have no assignment, unatokeaga. Umeiona watu wanatokeaga mahali anapohitajiki. Ai, Jesus Christ. Hujawahi kuwa katika kwa harusi, wanangoja either master of ceremony ama DJ ama keyboardist. Lakini wale wanatokea wote wanauliza, na wewe unakuja uko hapa? Yani you are not needed. Lakini yule mwenye anahitajika anachelewa mpaka akifika kila mtu anapumu. Ama inakwaje?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hujawahi ona hiyo? Naomba tusimame tumalize ibada. Then we will continue from here tomorrow. If you have any other questions of a dream that you know you want it understood, please come tomorrow or write it down. Then we'll be able to give you the interpretation, what you dreamt. Sometimes you don't understand. You have been dreaming. Sometimes unaamka, unaona katika ndoto, umeangalia, unaona kukiwa blue, yani kuko blue everywhere. It represents the heavens. Does not represent demons. It represents the heavens. Kuna kipindi tu mtu unaona katika ndoto, unaona blueish. Ngine unaamka unaona brownish, which is represents grapes. So you must understand even the colors, what it means on the dreaming land. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu, asante, tubariki, tusaidie nafsi yetu Baba iendelee kuizungumzia, kuifundisha na kuielewesha ili tupate kufika katika hatima zetu, ili Bwana tusije kukosa baraka ambayo umetuahidia milele. Tunakupenda, tunakushukuru, tunakuheshimu, tunakubariki, tunasema asante milele na milele. Mungu inuliwe na utukuzwe na upewe heshima kwa mambo yote ambayo Bwana umetutendea. Baba asante hata kwa sadaka ambayo tutakutolea mchana wa leo. Tunajua Mungu utaibariki iwe baraka katika maisha yetu. Tunakupenda, tunakuheshimu, maana wewe unastahili. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, tuseme amen. Tuje tutoe sadaka zetu, tumbariki Mungu alafu baada. I have seen that one in my heart. Sometimes I walk in the church, people who have, God has helped them. Last time when we were here, Reverend Shepherd, yes, we paid the price and you prayed a prayer and you thought it was a joke. When we went home back at Naku, we overstayed here. That time we had a meeting. It was one of the best meetings. And that's why I can't doubt the prayer of this man. Number two, our church is very small. When we were doing our fundraise for the church land, I can remember the people who contributed were less than 41. Pastor, we managed to raise 700,000 plus. Wow. See, your 76,000, you can imagine people 41 who are giving money. You think it's 70? No, not 7,000. Even I remember when I was with money, I talked to him one day about Florence, you are a very serious guy. When you get the charisma, Bishop Romo came to our office and said, man, Naku, come on here, yes. You can be in a land which is unproductive, but as long as you are under a covenant, it must produce because you are there. Not because it is producing, but it must produce because you are there. People come to a church on a semana with a my pesa what we feel in a bear in to a panel. Your pana we are a corner of soup on a corner, one of my move. Honestly, at my kiosk, we have put a mandasi, a puza, part time. No, we are permanently in church morning, evening. That's our put your water to see it to the mobility. That is what I'm doing. We have seen, sister, people, God sending people on our way that we don't know them. To talk about this, that you have a moment to do that, I will have a moment to do that. I will have a moment to do that. I will tell you the truth. Even the meeting we had last week in Afatia, can you tell me the pastor what you get the president, and some are not members of the church. When I put him without the one of Fania, when I put that within our Yamoka, but as I know, you will be. Mimi nilipa wiki. Yaani sio tuliflow kwa pesa. Tulitoka hapa, tulikuwa tunatoka tumechelewa. Tunaendeka akitana kwa nani? We arrived, planned the meeting for 2 days. We had a meeting. Let me tell you, when you love somebody and then you sacrifice for him, you will never miss your mark. I'm telling you, you will never miss your mark. We have that experience, my brother. Kabisa ya ukweli, nasema mbele za Mungu, ya ukweli. Sisi tulika hapa. Sisi tulitoka hapa wiki mbili, Sunday to Sunday. We have a visitor who is coming and is a foreigner. I say, well, we have a visitor who is coming and is a foreigner. I say, well, we have a visitor who is coming and is a foreigner.
Na ninaomba katika jina la Yesu Kristo mtu asikose. Tulipofika kabisa Mungu akafanya vitu vya ajabu. Yani there was a lot of money. And I remember we could bank, we banked about 40, 40, 70 extra. We have blessed that preacher good money extra. We have paid hotel like no fire. Excuse me, wakubwa. I am a boss. Tell your neighbor, I need that covenant. How many want to sign the covenant of love with God? Lift up your hand. If you are that candid, stand up on your feet. And you know what I'm asking to me? I have no problem with a person I talk to. Now, I could have been a friend of the door of your Kanisha. Mtu mmoja alikuja akajitolea kutoka China ambaye tukumwambia na tunujui. Anakuja ananiambia ndio kwanza the guy himself anaenda kama he said drunker. Anambia pasta hiyo drum taleta leo guitar. Mtu presidenta. Si unaona kama sasa ni ndogo niko ya. Na ukiona Mungu anasema yani mtu kama anasema kanisa yangu ni hiyo huyo pasta unajua Lore. Siku moja wameniita the business forum. I went to speak in Stable Hotel. Naongea na wao. Jamaa anasema kwa authority hapo ni watu millions. Wanasema unajua hii kanisa ndio yetu na huyu ndio pastor wetu ndio chaplain wa hii kampuni ya Sea Flag Greenland. Nasimama hivi. Yaani the places I am na shangala naitwaga mahali naenda juice nilikuwa prize giving ceremony in Nyandarua High School. All the directors, director of CIC, director everybody niko. Imetokea hivi. Nilikuwa hiyo ujumbe nilihubiri hapa ya kwenu tu hivi ya breaking limitation. Hiyo shule haijawahi pata meals for anywhere nine. Haijawahi. So I broke what you call limitation, generational limitation of that school. Wakapata 9.15 meals score with 9 straight A, 74 A minus, numberless B. What? So they akasema that character who preached because hiyo square ya shule niliambia this is an altar and imagine unaenda kuhubiri shule na unawaambia this place you must give an offering in this place. Unajua shule wakati wa prayer day wewe ni pastor umejazwa na roho kiasi gani ndio uende kujia sadaka. I never took the offering. They wachukua wakanunua vyombo vya church. I told them this is an altar and we are changing the history of this school. Until then all the directors and the board of governors wote wakakuja, they wanted to see that man who was it. Nikakuja wana sema hiyo gari yangu na ninaitaka limousine. Nikasema na mimi nikapark katikati ya Mavix Prado because of the covenant you park there. Nikatoka na kora tu Jehovah niko hapa officially. Nikamwambia bibi yangu unaona vile imekuwa mkubwa mimi ndio napeana zawadi. Watoto number 1, the one guy shot in the 3 points A straight. Walikuwa wa A 9 of them. Sasa nikawa napeana zawadi mimi ndio yuko. Anasema the Bishop Reverend Lawrence Favor come around. Kama ningekuwa na hiyo jina Nyanzangara wangenisumbua. So hii familiarity ya Nyanzangara is serious. So I gave all. Nikakutana na watu nani Pastor Maura, my retired generals, some were NPC members, wakaniambia when you preach na ubiri vizuri sana, you need to come and speak to the elders. One of the chairman of NPC elders over 50 ndiye akaniambia wewe I want to come to the church in Kenya. Sema wewe sasa nikauliza hii kanisa yangu ya mabati don't come, you don't come and can change, you look so beautiful people think you are like that in your home na unatoka hivi. Unajua unaongea NPC na unaongea church yangu ya mabati round juu na chini, so inakuwa oven. How many want to sign a covenant for God to break any evil covenant in their life? Lift up your hand. Stand up on your feet. It is a serious business. It is a serious business.
And this serious business, it must be done by serious people. We don't do it because we love it. We do it because it has worked. Tell your neighbor, it has worked. Another inactive indicator of inactive covenant is familiarity. Familiarity, when you are so familiar, a preacher mentions something and you say, ah, hiyo nilisikia. Hiyo naishoe. Nashukuru Mungu kabisa, Mungu amenisaidia. I don't pick offering anyhow. That is good. Oh, good. That brother is from my village. You know where I am. Don't know. Say hallelujah. Listen to this, my friend. In attack to find a key to simple. Mwambie mwenzako simple. Mwambie mwenzako simple. We want to stand and start the process of coming to the altar. When you move closer to the altar, the enemy will tell you, don't try this. I had you people here, even in church, even when you buy, whether it's a keyboard or this podium or is a Bible or is anything, you start now investing to another altar. Unaanza kuinvest katika madhabahu mengine, sema amina. Unaanza kutoa neema yako katika madhabahu yale, because when you reduce your sacrifice to the other altar and you increase your sacrifice to the other altar, which one will be more active? Pastor, ni gani itakuwa active? When you reduce your shares in bank A, you will increase on bank B. Which one you are more liable to get a loan or an increment? Bank B. I want every single soul under the sound of my voice. A sacrifice you make, it is not Lawrence money, it's not Jacinta, it's not anybody. It is for the altar that will connect you. If they contributed toward the buying of the keyboard, I will pray a prayer. Mimi wapendwa, nikianza kutoa shuhuda yangu, nasikia moyo wangu huwa mzito ukishtuka. Uwezi amini, uwezi wengine hawaamini, lakini wale wameona, wamefika kule niko, kile what I'm doing, bali nimetoka, mimi nimetoka street, nimetoka, I mean, I can say it from A to Z, mpaka utalia. Bali nimeona Mungu katika maisha yangu. Now, that is not the basis of why I'm preaching. I preach because I have a covenant with God, and I have vowed to preach God, and because I have seen it work. We lost everything in our family. Today, everybody mentions my name everywhere. Come to village, come to. They know my name. Not because my name is very big, my sister. My name has been mixed by the covenant of Jehovah that nobody will ever break. Take an offering from yourself. Walk in this altar. Personal. Together with the servant of God, because we start a journey. Reverend Jacinta, journey up to break evil covenant in the process. See one day event. Sio siku moja pastor Mora. Ile vitu unaona watu wanaekeleka watu hata mkono mtu aruka afanye sana.